Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, na leo ikiwa ni Oktoba 24 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, tukialika uwepo wako uende pamoja nasi, na jina lako litukuzwe, kwani utafanya hivyo na kuzidi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema mwalimu wa ajabu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ya 8 na ile aya ya 2. Neno la Mungu linasema, hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Makuhani na watawala wa Kiyahudi walimchukia Yesu, lakini umati mkubwa wa watu ulimsonga ili kusikiliza maneno yake ya hekima na kushuhudia kazi zake kubwa. Watu waliamshwa kwa shauku kubwa na kwa kuvutiwa sana walimfuata Yesu ili kusikiliza mafundisho ya huyu mwalimu wa ajabu. Wengi wa watawala walimwamini, lakini hawakuthubutu kukiri imani yao wasije wakatupwa nje ya sinagogi. Makuhani na wazee waliamua kuwa kitu fulani lazima kifanyike ili kuhamisha mioyo ya watu kutoka kwa Yesu. Waliogopa kuwa huenda watu wote wangeweza kumwamini. Hawakuona kuna usalama kwa ajili yao. Waliona kuwa walilazimika kupoteza vyeo vyao au walilazimika kuondoa uhai wa Yesu. Na baada ya kumua Yesu, bado wangelazimika kuwaua wale ambao wangeendelea kuwakilisha nguvu zake. Yesu alikuwa amemfufua Lazaro kutoka katika wafu, na walihofia kuwa ikiwa wangemua, Lazaro angeshuhudia juu ya nguvu yake kuu. Watu walikuwa wakifurika kumwona yeye aliyekuwa amefufuliwa kutoka katika wafu, na watawala waliazimia kumwangamiza Lazaro pia na kuzima kabisa msisimko huo. Ndipo wangeweza kuwageuza watu na kuwaelekeza kwa mapokeo na mafundisho ya wanadamu, kutoza zaka za mnanaa na mchicha na kila aina ya mboga, na wawe na nguvu juu yao tena. Walikubaliana kumkamata Yesu akiwa peke yake, kwani ikiwa wangejaribu kumkamata akiwa katikati ya watu wengi, wakati akili za watu zikiwa na hamu naye, wangepigwa mawe. Yuda alijua jinsi viongozi hao walivyokuwa na shauku kubwa ya kumpata Yesu, na aliwaahidi kumsaliti kwa makuhani na wazee kwa malipo ya vipande vichache vya fedha. Tamaa yake ya pesa ilimwongoza akubali kumsaliti Bwana wake katika mikono ya maadui zake wakuu. Shetani alikuwa akifanya kazi moja kwa moja kupitia kwa Yuda, na katikati ya tukio lenye mguso la chakula cha mwisho, msaliti alikuwa akipanga mipango ya kumsaliti Bwana wake. Yesu kwa huzuni aliwaambia wanafunzi wake kuwa wote wangechukizwa kwa sababu yake usiku ule. Lakini Petro kwa juhudi kubwa alithibitisha kuwa hata kama wengine wote wangechukizwa kwa sababu yake, yeye asingechukizwa. Yesu alimwambia Petro, akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Luka Mtakatifu sura ile ya 22 aya 31 na 32. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza maneno haya: je, nimewahi kuwa na wivu kwa sababu ya jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya kesha la asubuhi, ndio tunafikia tamati ya kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.